Kaunti ya Kwale ambayo itakuwa mwenyeji wa sherehe za mashujaa mwaka huu imeshuhudia matayarisho ya lala salama kuhakikisha kunafanikiwa kwa sherehe hizo. Pilka pilka zilionekana katika uwanja mpya uliokarabatiwa unaoweza kuchukua zaidi ya watu 10,000 watakaofika kushuhudia sherehe hizo. Rais William Ruto anatarajiwa kutua Kwale jioni ya leo akiwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo. Aidha, haijabainika atakayemkaribisha rasmi baada ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sherehe za mwaka huu zitazingatia kauli mbiu inayoendana na makao ya bei nafuu ambayo ni kati ya miradi inayofuatiliwa kwa ukaribu na serikali ya Kenya Kwanza. Rais Ruto pia anatarajiwa kuzindua miradi ya nyumba za bei nafuu na miradi mengine hapo kesho.